hawa watu wa wanaume wanne watano ya sijui sita wameenda pale ati wanaenda kupanga huyo rais ambaye wamemtembelea hawajawahi kumpigia kura hata siku moja hawajawahi kumtafutia kura hata siku moja hawajaenda pale kumsaidia atimize ile agenda alikuwa naye ya Wakenya milioni 45 wameenda pale agenda ya kibinafsi ya kugawana vyeo na mamlaka ati wapigane na sisi watumie ofisi sisi tumemsaidia rais apate ili wapige sisi tuliyomfanyia campaign na kumchagua yule rais kwani wanaona hakuna Mungu mbinguni si hawa watu tutawaachia Mungu.